Unaona vizuri? Ndio. Kwa sababu sisi tumekuja kumwombea kamanda Kuri. Bahati nzuri wewe ulishapimwa. Sawa? Hujawahi kukimbia majukumu. Ametupa nafasi ya kutuma salamu. Nzuri mimi nawafahamu wote. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana taifa. Nimeunguruma hapa Iringa mara kadhaa. Wangapi wananikumbuka? Hawa wakina Baraka Kimata, mimi nawafahamu, ni vijana wangu. Mimi wote wakina Mato, wakina Baraka, wakina Lea. Lea naye alisharudi CCM siku nyingi, nasikia eti kesho tena anarudi kwa mara nyingine. Yaani sisi hapo na vituko. Yaani mtu alishampokea. Kesho tena anampokea. Yaani ni kujitekenya alafu nacheka mwenyewe. Kwa ndugu zangu, hawa vijana mimi nawafahamu. Baraka, tunachomwomba kazi ya udiwani mlimpe ikamshinda. Aendelee kutushonea nguo. Mimi namsengeni. Mimi ni kijana wangu, sina chuki naye. Nimesema kazi ya udiwani ulipewa, utaikataa mwenyewe. Endelea kutushonea nguo. Kazi hii hatuwezi kukupa tena. Moody. Sugu karibu uzungumze na wananchi wote. Sasa niombe kabla ajaje mwenyekiti wa kanda tuliokuwa nyuma, jamani, mtuje mbele huko, maana mimi napenda kutupa mawe wakati tunatazamana usoni. Umwea wote mlio kuwepo hapa na nyinyi, njoni mbele kukupiga na kukupiga usoni. Mpango mzima. Mama zangu huko, njoni tukae huko tutazamane usoni wakati tunatupa mawe. Tunatupa mawe. Kimsingi, eti nimeshamaliza. Mimi nitatupia tupia tu hapa. Ila kifupi kabisa, huyu mduazi kwanza, kuanzia leo nambatiza jina yake sio Baraka, jina yake ni Laana. Huwezi kuwa na Baraka ukawa na maono ya Laana.
unapema nyama inadondoka kwenye mchana mwenzako kurudisha mdomoni. Sana sana. Nawaambieni ingekuwa mbia asingeweza kusubutu kufanya kitu kama hichi. Mnakalimu sana watu wa Geita. Mbia asingeweza kufanya ugonjwa namna hii. Wewe unaacha unatupa imani ya wananchi alafu unakuja kuwajaribu tena. Sasa yeye alizani kwamba Magufuli tu ndo alisema ajaribiwe. Hata Chadema na Kitiu uchumi kama huo uliofanyika sasa hivi na hao watawala. Unanunua madiwani wetu. Wanajiuzuru. Alafu unaingia mtenge tu unakuja kuwasimamisha tena wasimame na majembe ya Chadema wakati si tupo, wakati wananchi wapo. Hii sio Tanzania mwaka 1960 ambapo kulikuwa hakuna TV. Hii Tanzania teknolojia. Ukizima TV mambo yanakwenda kwenye mtandao, watu tunapeana taarifa kama kawa. Ndio maana nasikia bwana mkubwa anasema anatamani siku akiamka akute malaika wamezima mitandao. Malaika hawezi kuzima mitandao. Malaika wanafanya yaliyo mema. Malaika wanalinda yaliyo mema kama alivyomlinda Yesu dhidi ya risasi zote alizopigwa. Ndio kazi ya malaika. Malaika hata siku moja malaika hawezi kufanya kazi ya shetani. Hawezi kufanya kazi ya shetani. Eti wazime mitandao wakati ndio njia pekee ambao Watanzania wanapashana habari. Wakazima bunge live. Wakajua kwamba tuta shut down. Tusisikike tena. Matokeo yake ndio tunatamalaki, tunatawala wabunge wa Chadema, wabunge wa Ukawa ndio tunakimbia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nikitupia dakika zangu, nipe dakika tatu tu bungeni. Nikitupia masuala ya kirekodi, wakitupa msiba wa kirekodi, akitupa kwa HH, akitupa kwa Mdende, akitupa nyumbani kwake, nani akitupa huku, nani akitupa kule, hizi zina wasema kwa sawa sawa, na taarifa zinabaki na tena zingekuweza kudumu kabisa. Ndugu zangu, uchaguzi huu sio wa kata. Uchaguzi huu ni wa kuonyesha mustakabali wa nchi. Hali imekuwa ngumu. Yaani kwa mara ya kwanza katika awamu hii ya tano imefikia mahala ugali unakuwa dili kuliko wali. Kwa sababu zamani sikukuu ndio watu wanakula wali. Lakini siku hizi yale wali inafika mahali inakuwa ugali dili kuliko wali. Yaani hapo ndio unajua mambo yamefanya na pinduka na ndio hiyo. Kwa hiyo watu wale kukubali hali